Ya leo baada nzuri sana na ya muhimu sana. Wiki nzima tumekuwa na ibada, kwa kweli tumekunywa toka Jumapili mpaka Jumapili. Nikupongeze sana wewe ambaye ukukosa, nikupongeze sana pia uliokuja siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuwepo kwenye ibada hii. Wiki ni wiki ya muhimu kwa watu wa Mungu ambao wameokoka pia, na wiki ya muhimu sio Dar es Salaam tu na makanisa yaliyopo, ni swala la nchi, swala la ulimwengu. Kwa nchi mbalimbali ambazo zinaamini katika Kristo Yesu, zinaamini Yesu alikufa kafufuka, wameokoka, bado wana ibada kama hii, wiki kama hii, wanamtukuza Mungu na wanamwadhimisha Mungu, kwa sababu ni wiki ya mkazo wa Roho Mtakatifu katika kanisa la Mungu, ujio wake wa kuingia ndani ya maisha ya mwamini na kuhakikisha mwamini maisha yake yanakuwa mapya na yenye utumishi, mapya na yenye utumishi. Tunamshukuru Mungu sana. Karibisha mgeni ambao umekuja kuabudu pamoja nasi siku ya leo. Pendeza moyo wako kuja kuabudu pamoja nasi. Na sina furaha sana, kuna watu wengi pia ambao hawapo. Siku ya leo ilikuwa ni muhimu sana wao kuwepo, wengi sana tu hawapo, takiwa wawepo ili ibada ya leo iwe sehemu ya maisha yao, kuleta mabadiliko pia kwa jambo fulani. Muda wetu mzuri. Nani anakuja kwenye ibada? Aliyekuja kwenye ibada, mimi namtaka mtu aliyekuja kwenye ibada. Ukifanya hivi Mungu anazungumza na mtu aliyekuja kwenye ibada, amekuja kumwabudu Mungu. Ndio Mungu anadili na huyo mtu, sio kwamba anadili na mtu ambaye amepitia kanisani na nasema hivi sana kama dakika 10 nitakuwa natoka. Wewe umepitia kanisani. Wiki tulikuwa na walimu wawili walikuwa tunaendesha ibada wiki hii ya Pentekoste, wiki ya kongamano ya mkazo wa Roho Mtakatifu. Leo nahitimisha mimi hapa. Tulikuwa na somo mojawapo iliyokuwa inazungumza matendo ya mitume na mkazo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni somo mojawapo. Leo tuliona mwalimu aliyekuwa anaendesha pia kazia kwamba kitabu hiki katika mkazo wa Roho Mtakatifu katika matendo ya mitume kimejirudi mara kadhaa, kuonyesha mkazo mkubwa, msisitizo wa maana. Chenyewe kimepita vitabu vingine vyote, na kwa kufanya research yangu kama mwanafunzi kimeandikwa mara 53 maneno yanayohusu Roho Mtakatifu. Kiona roho pale herufi ndogo, manake ni maneno ya kibinadamu, roho ya binadamu. Herufi ile kubwa mara 53, kitabu kimoja cha matendo ya mitume.
kuonyesha jinsi ambavyo ilikuwa mkazo mkubwa, linajirudia mara kadhaa, msisitizo kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kanisa. Ndio maana kimerudia mara 53. Mlango mmoja tu nakuta nimerudia mara 4 mara 3, mlango mmoja tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini pia tumekuwa na somo linalozungumza Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Kwa hiyo tunahitimisha leo somo linalozungumza Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Ni mahali popote ambapo Roho atakuwa yupo na mavuno mapya lazima yatokee kwa lugha nyepesi. Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2. Ni kwa sababu ya mstari ni mingi na muda hutoshi, nimeandika kwa kuruka luka. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tasoma mstari wa 14 mpaka 18. Tasoma mstari wa 22 mpaka 24. Tasoma mstari wa 37 mpaka 42. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaruka. Mstari wa 14 mpaka 18 unaruka. Mstari wa 22 mpaka 24 unaruka. Mstari wa 37 mpaka 42. Naomba nimshukuru Mungu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Mungu wetu uliye mwamba wa uzima, Kristo Mfalme wa amani, na siku ya leo watoto wako tuko mahali hapa tena kwa neema yako Kristo Yesu uliyetujalia watoto wako tumekusanyika, na tuko mahali hapa sisi na wanawake na wanaume na watoto wetu, tuko nao mahali hapa katika eneo la nyumba ya Mungu. Mungu Baba mwenyezi na mamlaka, ni siku ambayo ni muhimu. Tunakumbuka wiki kama hii, siku kama ya leo, Mungu Baba na Yesu Kristo uliachilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu juu ya maisha ya kanisa lako lililokuwepo miaka ile. Bwana Mfalme wa amani, Roho Mtakatifu, tufungue masikio Baba, tusikie, watesha ndani yetu shauku na kiu kwa ajili ya kumtaka Roho Mtakatifu. Tusikie maombi yetu tunapoomba kuhusu Roho Mtakatifu, ukatujaze katika Yesu Kristo Mwokozi, paka mafuta mtumishi wako katika Bwana na Mwokozi na Yesu. Amen. Mwanza tukatembea. Nikawapatia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Sura 22:24, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashindwe nao. 37:42. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mtakatifu kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi
akisema, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu ndiye. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Nataka niseme wazazi wenzangu kwanza, kabla sijaanza kueleza. Wazazi wenzangu wenye watoto, si tumeokoka? Watoto wetu hao, wawe wachanga wawe wakubwa, taji kuwekeza maombi sana. Hata kama ni mdogo, na muombea neema ya Mungu, muombee mambo ya muhimu. Ukielewa mambo ya muhimu vizuri, utamwombea mtoto mambo ya muhimu kwa mtoto, ili unapofika kwenye ibada mtoto anatulia. Yaani yeye ana uwezo wa kutulia kuliko wewe. Kwa hiyo ukiwa nyumbani unamwombea mtoto, ukifika kwenye ibada anatulia. Yaani mtabilie mtoto huyo, Mungu amekuamini wewe. Usimwamini Mungu tena kwenye malezi. Mwamini Mungu kupitia wewe, kazi hiyo ya kwako na mimi. Sasa wazazi, unakuta umekuja kwenye ibada unaishia nje. Hilo ndio siku zinapita, unaishia nje tu, ukizunguka nje. Mtoto sio unabembeleza, sio mtoto analia na wewe usituki, una habari. Pana. Na ndio maana leo nataka unisikilize vizuri ninachofundisha. Kwa hiyo nimemwomba Mungu uliyepewa neema kuingia kwenye ibada leo, kaa kwenye kiti, sikiliza. Mwombe Mungu. Kuna mtoto mmoja alikuwa anafika mlangoni hapa analia, hataki kuingia kwenye mlango. Tulikuwa natoka mtaa hii. Sasa hivi ameshakuwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume tulichosoma, Yesu anaanza kuzungumza kwenye mlango wa kwanza kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Anawaahidi wanafunzi wake wale ambao alikuwa wamemfuata, alikuwa amewateua. Kwa hiyo mule kulikuwa na mitume theneshara, yaani wale wathibitishaji kwa lugha nyepesi wa ishara na maajabu ya kutembea na Yesu. Lakini kulikuwa na waumini pia kama kawaida, ndio maana idadi inakuja 120. Watu hawa ndio anaowaahidi akiwa kwenye mlima wa Mizeituni kwa mara ya mwisho, ndio siku anaondoka. Kwa hiyo mstari wa 5 anazungumza kwenye mlango ule wa kwanza, anazungumza kwamba nyinyi, Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Maanake toka siku ile yeye ametumia chache, lakini zinahesabika kama siku 10 zilipita toka siku ile mpaka siku ya Pentekoste. Sema baada ya siku hizi chache nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nashuka kuanzia mstari ya 6, wanamuuliza maswali. Ni wakati huo alitamani wawe na ufalme wao utoke kwenye mikono ya Warumi uje kwenye mikono yao Wayahudi wenyewe, wajitawale, wajiendeshe wenyewe. Sema sio kazi yenu kushughulika mambo hayo, sio kazi yenu kujua hayo yaliyo katika mamlaka ya Mungu. Lakini nyinyi, ahadi ya pili kwenye mlango huu wa kwanza, nyinyi mtampokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa hiyo pale tunaona mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Lakini mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu. Mtapokea nguvu
sisi tunahitaji nguvu. Wewe unahitaji nguvu, na mimi nahitaji nguvu. Kusema nawe mchungaji, huyo mtume Petro ni yule alijazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utamwona naye alikuwepo, anajazwa mpaka siku aliyoondoka, anaendelea kujazwa Roho Mtakatifu na nguvu. Upendo wa Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona siku zile chache, anaposema siku chache, zile siku chache kutoka pale ilikuwa ni siku 10, lakini siku ile anaondoka Yesu ilikuwa ni siku 40 zimepita toka amefufuka, aliwatokea siku 40. Kwa hiyo kijumulisha na zile 10 zinakuja 50. Na Pentekoste ilikuwa haikuanza hapo, ilikuwa imeanza toka Agano la Kale. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipoingia katika nchi ya Kanaani, Mungu aliwapa utaratibu kwamba baada ya mavuno mapya unaitwa ule mganda wa malimbuko. Baada ukitika siku ile ambayo wanachukua ule mganda, wanautikisa, alafu wanauleta nyumbani mwa Bwana, wanahesabu siku 50. Inakuwa ni siku tena ya kuleta unga mpya, kwamba ule mganda manake ni mahindi yale. Niweke mfano mahindi. Jamani, tuko pamoja? Sema mchungaji aseme mahindi. Nawekea mfano. Yale mahindi yanapokuwa shambani, unataka kutoa limbuko, huendi kuvunja tu. Lazima uminye uangalie kama ndani mule kuna mpunje zimejaa kwenye muhindi ule. Maana usije ukapeleka malimbuko unakuta ule muhindi una mapengo. Kwa hiyo inabidi uminye uangalie kama mpunje zimejaa na zimeshiba. Maana unapeleka limbuko kumwambia Mungu, hiki ndio nimelima sasa, kinakaribia kuiva kwa kuliwa tayari. Kwa hiyo inabidi uminye. Sasa kule kuminyamina nasema kutikiswa. Angalia kama kuna uzito, kuna kitu ndani. Alafu unavunja ule muhindi mangapi, unapeleka limbuko. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Siku wakihesabu kutoka pale, siku wanaleta ule mganda. Kwa maana yale mahindi, niweke mfano huo, toka siku hiyo wanahesabu siku 50. Siku 50 yanakuwa yale mahindi yameshakauka tayari kutoka siku ile. Sasa wanasaga unga mpya, ndio waliokuwa wanaleta kwenye siku ya 50 ambayo ni Pentekoste. Ili Pentekoste siku ya 50. Hayo yote ukisoma kwenye kitabu cha Walawi kule utayaona hayo maneno hayo. Walawi 23:15-16. Usiweke hapo, nilikuwa nakusomea tu ujue. Kama naandika pembeni, nisije kakupoteza. Lakini nilikuwa nakupa dondoo kwamba sio kitu kiko temporary. Nimesema 23:15 mpaka 18. Sio kitu temporary, kiko kwenye Biblia, kwenye maandiko. Mpendo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa siku hiyo ya 50 ambayo wanaleta unga mpya. Kwa hiyo tunamwona kwenye Agano Jipya toka siku ile ya Pasaka ambayo Yesu yule ndio mganda wenyewe, ndio malimbuko. Yesu alifanyika malimbuko kwa ajili ya kanisa la Mungu, akatikiswa. Alipotikiswa alitolewa sadaka siku ile. Aliyokuwa nakufa ile alitolewa sadaka kwa ajili mbele za Mungu, kwa ajili ya kanisa. Yaani yeye ni limbuko, alifanyika limbuko, akatolewa sadaka mbele za Mungu, akafufuka siku ya 3. Sadaka tayari imeshakamilika. Akawatokea wanafunzi siku 40. Siku ya 40 akapaa kwenda mbinguni. Siku 10 tena zikapita pale, ya 50 kakamilika. Na tunaona pale kwenye mstari wa kwanza kwa Matendo ya Mitume mlango wa 2, sema walikuwa mahali pamoja hiyo siku ya 50, kwa maana ya Pentecost.
wapo mle ndani wanaendelea kuomba, maana aliwaambia baada ya siku zichache. Labda kwa uzoefu, kwa sababu walikuwa Wayahudi, labda walikuwa wanajua kwamba kuna Pentekoste, inawezekana, lakini Biblia pale haijaeleza. Hiyo anasema aliwaambia baada ya siku hizi chache, lakini siku ya Pentekoste walikuwa wanajua Pentekoste, ndio maana ikaandikwa pale Pentekoste. Walikuwa pale pamoja. Sasa baada ya siku zile siku 40 na zile 10 jumlisha 50, Roho akaja juu yao, Pentekoste ikakamilika. Pendo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Pentekoste ilianza siku za nyuma, kanisa la jangwani au kanisa la Israeli, kabla ya kanisa la mitume na wanafunzi wa Yesu. Wapendo Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikae sana hapo, kuna mambo mazuri sana hapo, nisije nikayaacha. Kumbuka kichwa cha somo kinachozungumza kwamba Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Nini matokeo ya Roho Mtakatifu kushuka ndani ya mwamini ili kuleta mavuno mapya? Nini matokeo ya Roho Mtakatifu kushuka ndani ya mwamini ili kuleta mavuno mapya? Nini matokeo yake? Maana tunapozungumza Roho alishuka, alikuwa anataka nini? Nini kitokee? Nini kifanyike? Huyu mtu anaenda shule, nini kifanyike? Alikuwa anasikiliza semina, nini kifanyike? Alikuwa analima, nini kifanyike? Nini matokeo yake? Jambo la kwanza, kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Kujazwa nguvu ndio matokeo yake. Kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Pale imeandikwa lugha nyingine. Maandiko mengine yanasema lugha nyingine. Waliokuwa wamezoea sio ile waliokuwa wanaendelea kunena siku ile, walinena lugha mpya. Na pale pameeleza walizungumza lugha nyingi za wanadamu zilizoko huko. Lengo lake lilikuwa na sababu yake, kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo kuna nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Mstari ule wa 4 ndivyo ninavyozungumza pale katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyo wajalia kutamka, kunena kwa lugha nyingine. Wakaanza wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya au nyingine kama Roho Mtakatifu alivyo wajalia kutamka. Kunena kwa lugha ni fundisho. Wengine wakaona, si wameona, si wakaona kunena kwa lugha kama uongo fulani hivi, kwa sababu mtu anakuta ananena kwa lugha kingia kwenye ibada, alafu huko mitaani kama nafanania tena na vile mara ya kwanza, na tabia zingine, maisha mabovu. Wasema lini zingine za Kikristo zimesema sio lazima kunena kwa lugha. Lakini ungekuja kwenye ibada zetu za wiki hii kwamba zina sababu yake. Wakati wewe unajipanga kuongea na Mungu namna gani,
Vitu vingine umefanya mambo yako ya siri. Sasa namna ya kuyarekebisha mbele za Mungu, natafuta namna kuongea. Roho Mtakatifu anasema ngoja nikusaidie. Anabeba udhaifu wako, anakuelezea kwa siri na Mungu kwa habari yako mwenyewe, kwamba huyu bwana sasa yeye ni yako. Huyu bwana kafanya moja, kafanya mbili, kafanya tatu, anakutaka Mungu msamehe. Lugha yake Roho Mtakatifu wanapozungumza na Mungu kwa habari yako wewe, wenyewe wanaelewana na jambo linakamilika. Tulijifunza mhubiri alisema. Kwa hiyo natoka huyo mtu amesamehewa, anatoka yuko huru, tena sio ile hali ya kujisikia vibaya ndani ya moyo wake. Ile hali imetoka, imefutwa. Kwa nini? Watu wawili walikuwa na kikao na lugha yao kuzungumza habari ya huyo mtu ambaye anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo ndio tulichokuwa tumejifunza, tukaona hapo. Kumbe ndio msaada. Lakini sio kwa sababu nyingine. Siku nyingine tutaendelea kujifunza. Nirudi kwenye somo langu. Wao wengine kwa kutokuelewa waona mbona Bwana atana nayo. Akanena kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Sasa hapa kabla sijaenda mbali, kwa sababu kuwepo, ngoja niunganishe hapa na mambo mawili matatu ambayo sisi wengine tulipata neema hiyo. Wapende Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anapotaka kuomba, yaani anataka yeye, tumeshazoea. Tuna lugha yetu ya kupanga maneno yale, Mungu nisamehe, unajua Mungu si. Sasa naona kitu kipya kinatokea. Anataka mbona sielewi? Kwanza sieleweki, na nafikiri Mungu atakuwa hanielewi hapa. Mimi ngoja niombe ninavyojua mimi. Wengi hawajazi nguvu ya Mungu kwa sababu ya hiyo. Pambana pale na pambana. Kila kitaka kutoka afanye kile ambacho Roho wa Mungu anataka. Yeye anavuta huko alikozoea. Mpaka bado inaishi. Wewe umejitoa sadaka kwa Mungu. Mwache Mungu afanye anachotaka kufanya juu yako. Kama hivyo. Yaani ndio hivyo Mungu ameanza na wewe hivyo. Ulie ngalau, maana huwezi kujua. Na kuja kulia ni kunena kwa lugha inawezekana. Kwamba Mungu ule nguvu ya Roho Mtakatifu imekugusa. Ulilie labda hayo ni ya kwangu. Ulilie hali ambayo umeishi ambayo haikuwa nzuri, ulilie. Baada ya hapo Roho wa Mungu atakurekebisha, atakuweka kwenye mstari. Uanze kunena kitu ambacho kinaeleweka. Sasa hayo ni ya kwetu sisi. Kwa mwingine kila mtu anavyoanza. Sasa wewe usianze kutafuta ujuzi wako. Ndio nichekesha jana. Usichekesha nataka ufundi wa kumpanga. Nataka kumpange Mungu. Nasema nataka nikupange. Tumesikia Kiswahili tu. Eti Mungu itafanya jambo, nataka mpange na maneno ya Kiswahili yale, si Mungu si nini. Wewe ameza kichwa tu hapo. Jiachie tu mbele za Mungu. Napenda Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu aliyekuja kwenye ibada siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona una shida, unalala usingizi leo hii, kwa kweli nikuombe kwa jina la Yesu. Ninajua muombaji mzuri usiku unakeshaga. Kwa hiyo kweli wewe unakesha, ninakubaliana kabisa. Mchungaji huwa analala usingizi, wewe unakesha kwa kweli. Mungu akubariki sana. Lakini usilale pamoja na hayo, ili kule kukesha kuomba kwako, basi Mungu akurudie tena kwa maneno ya Mungu, kwa kuwa ndio uliyoombea uliofikiwe. Sio umeombea ibada, unalalaje sasa, unapokeaje? Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihitajika ili alishuka ili awasaidie kile hali ambayo walikuwa hawawezi kufanya.
yale mazingira ambayo walikuwa hawawezi. Kumbuka, walikuwa hawawezi kuomba. Kuna siku aliwaalika Yesu kwenye Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41, aliwaalika waende wakaombe, hawakuweza. Hiyo hali ndio hawa ambao wako hapa, wanaomba, wanashukiwa, wananena kwa lugha mpya, wakiwa na ujasiri kabisa. Kwa hiyo ile hali ya kutokuweza kuomba, kwa watu walikuwa hawawezi hata kujiombea wenyewe. Ndio maana wakifika pale kuta jamaa wamekuja wakatumka. Yaani kisipokuwa na roho wa Mungu, hata kujiombea mwenyewe inashindwa. Roho wa Mungu anafanya kazi hiyo anapokuja ndani yako kuondoa hiyo hali. Wale ambao walishindwa kuomba ndio watu ambao waliomba siku ile, watu wakakusanyika. Wale. Kwa hiyo hapa tunajifunza roho wa Mungu anapokuja juu ya muamini, kazi yake ni kumwezesha pia kuomba na kuondoa hali ya kutokuweza kuomba. Sema amina kama upo. Nikwambia siri ya kupokea nguvu ya Mungu, unaweza kaipata, utaiangalia mbele hapa, nitakwambia, nitakudokezea kitu pale. Kwa sababu niko kwenye pointi hiyo na maandiko yako kwenye pointi hiyo. Nitakwambia siri ya kujazwa Roho Mtakatifu. Inawezekana hujui pia. Kwa hiyo hapa kwenye Matendo ya Mitume mlango huu na mstari huu wa 4, naona wale watu ambao nimetoa Mathayo kule niilete hapa, kwamba waliwezeshwa, watu waliokuwa hawawezi kuomba hata kujiombea. Kuna mtu hata akiona tatizo kwenye familia, anaona tatizo kwenye maisha yake, anaona shida kwenye maisha yake, anaona familia inaenda hivi, anaona nyumba, si biashara, si shughuli mbalimbali haziendi sawa, yani kuomba hawezi. Mungu ninaomba tu nisaidie. Mungu anisaidie tu. Anayo ndio maombi yake. Watu hawa yani hata kujiombea wenyewe hawakuweza. Siku ile waliomba. Siku ile walifanyaje? Maombi yao yakatikisa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumwezesha pia mtu aombe, maombi yale yapate kufanya kitu kwenye maisha yake. Jambo la pili, kwa maana andiko lingine kwenye nafasi hii, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4:31, kwenye mlango huu tunaona taarifa au kesi iliyokuwa inaendelea ya hawa kina Petro wamemponya yule kiwete, na ile kesi ikaendelea. Ukianzia mlango wa 3 mpaka wa 4, wakaendelea kuwazonga kwamba kwa nini mmefanyaje haya mambo, uwezo huu umeupata wapi? Wakafika mahali wakasema, hapana, msifanye hivi, msirudie tena. Wakati mwingine tunakuta kuna upinzani ule upinzani umemsuka juu ya mwamini huyu, pinzani, vita imenoga juu yake, upinzani mkubwa wa kusababisha yeye anyamaze, asiendelee kufanya kitu chochote cha kimungu. Kazi ya Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya muamini, hiyo Matendo ya Mitume 4:30 ngapi? 31. Roho alishuka juu ya watu wale, wakaendelea kufanya walichokuwa wanakifanya. Hujasema amina? Hujaelewa? Wewe nafikiri Shetani anapenda nianze na familia. Nafikiri Shetani anapenda mnacheka cheko ndani. Jamani bebe. Yaani mpaka sasa miaka 3, 4, 5 bado mnaitana bebe. Shetani anajisikia kubaya. Hawa sisi ni wafumuaji hawa. Ili siku nyingine ingalau kione cha kuiona. Ngao wamenuniana na mateke yamefanya pale, yamerushana. Wanafikiri unapokaangiza Shetani anapenda kukaangiza, wewe unaonekana ndio wewe. Sema subiri. Kwa nafanya kazi gani? Yaani kuna mtu anakwenda, hujamtukana, hujamfanya nini? Anakuendea tu. Ngoja kwanza tamharibia tu. Pako akisha shughuli zake kazieni. Kwenda kwenye ibada kila siku unaendelea kuomba, Mungu anasema, huyu
kuna kitu lazima kifanyike ili kumkwamisha. Pinzani huo, pinzani kwa kila jambo ambalo mtu wa Mungu analifanya kwa ajili ya utukufu nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari ule wa 31, Roho Mtakatifu anasema alishuka, maandiko yanasema mahali pale pakatikisika, Roho akaja juu ya watu, wakajaa Roho Mtakatifu. Kila ambacho walikuwa wanapingwa wasifanye. Mimi nimekuletea mifano mingi, lakini wale walipingwa wasiendelee kusema habari za Yesu, wasiendelee kwa utumishi wa Mungu, kufanya utumishi wa kuwaletea watu habari njema, kimya. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka wakapata nguvu tena ya kuendelea kufanya. Ndivyo hata kwenye maisha yako, jambo lako unalofanya kwa ajili ya maisha yako kwa utukufu wa Mungu litaendelea kufanyika, kwa sababu Roho wa Mungu amepewa nafasi kwenye moyo wako, ameshuka tena. Ndio sababu ya kujazwa kila siku ili kupambana na upinzani. Kuna mtu ananielewa? Amen. Kuna mtu ananielewa? Amen. Utapata kipala bure, kumbe kazi nyepesi. Taona hapa nsemwa na wazee wake na wahubiri wake hawana la maana. Unaenda kule, unaenda kunywa na mafuta yenyewe Mungu akiamua kusamehe taharisha. Alafu ndio jifunze. Asa ukiona umeharisha ujue Mungu anakupenda. Kitaka anakuacha. Anakuacha. Mafuta yale utashangaa tu moyo kumpenda Mungu hamna. Alafu ulikuwa mtakatifu unampenda Mungu na hofu ya Mungu hamna hofu ya Mungu. Unaanza kuokoteza hata watu mitaani huko kufanya wako wote. Kumbe mtu mwingine ulishaingiziwa roho ya kuzimu tayari. Kwa nini ufike hapo? Kwa nini ufike huko? Mungu ameachilia neema ya Roho Mtakatifu sisi tujazwe nguvu za kutusaidia kuweza kuendelea kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuendelea kufanya yaliyo mahalali kwa Mungu, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye shughuli, kama ni kwenye utumishi, kuendelea kufanya utumishi. Nguvu za Roho Mtakatifu zinamsaidia muamini huyo aendelee kufanya shughuli za ufalme wa Mungu, kuinua kazi ya Mungu, lakini kuombea familia yake kwa ushindi kabisa, kuombea shughuli zake kwa ushindi kabisa, kuombea watoto wake kwa ushindi kabisa, na kuhakikisha watoto wanapata neema. Ukimwekea mikono, Roho amesema omba kwa ajili ya watoto. Saa hiyo ndio saa ya kuomba. Saa hiyo ndio ya kubandika mkono juu ya mtoto wako. Mama, baba, weka mkono. Hata siku nyingine unakuwa umejaa roho, kama baba upo hapa, mke wako si mjamzito, Roho anasema weka mikono kwenye tumbo la mke wako. Ndio kutabiria mtu huyu aliyoko ndani apokee roho ya Mungu, apokee roho ya utumishi. Ndio saa Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikisha mambo ya mtu wa Mungu yote yanaenda sawa. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mwamini. Sio yanaharibiwa na mtu yoyote hapa. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo lingine ambalo lipo kwenye mlango, kwenye kipengele hiki ni Matendo ya Mitume mlango wa 10. Mstari ule wa 44 mpaka 46. Hawa watu, Petro akiwa kwa Kornelio nyumbani kwake, anazungumza na anapoendelea kutoa ushuhuda jinsi walivyotembea na Yesu na jinsi walivyokula na Yesu baada ya kufufuka. Anapoendelea kutoa ushuhuda, Biblia inasema, ndio maana hapa ndio nilipokuambia si ya kujazwa Roho Mtakatifu. Wanaposikia kwa umakini yale maneno, Roho Mtakatifu alishuka juu yao, wakajazwa nguvu za Mungu, wakanena kwa Roho Mtakatifu na kwa lugha mpya, wakamadhimisha Mungu, wakamsifu Mungu kwa lugha nyingine. Lakini kitu ambacho Mungu alifanya ni kuwaondolea utofauti. Maana pale imeandikwa, watu kama hawa waliojazwa Roho Mtakatifu kama sisi, nani anaweza kuwazuia? Maana Roho wa Mungu anapotujaza anatufanya kwa kitu kimoja. Familia ya nani? Mmoja ya Mungu. Makabila yote, Mkinga na Mnyakyusa, Msafa na wanamna gani, wote wanakuwa ni
familia moja, roho moja, mtu mmoja, ni kuondoa zile tofauti na kumfanya mtu mmoja, familia moja, yenye mawazo moja, wenye mkakati mmoja, yenye kumwelewa Mungu kwa namna moja. Petro anauliza, nani anazuia watu hawa waliojazwa Roho Mtakatifu kama sisi tulipokuwepo pale Yerusalemu? Akanena, kama sisi, nani anaweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji? Watu wakanyamaza kimya, wakabatizwa. Kuondoa tofauti. Roho Mtakatifu anaondoa matabaka. Kazi ya kujaza Roho Mtakatifu, anaondoa ukabila. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuondoa umimi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuondoa huyu ni wa kwetu. Maana pale kulikuwa na Wayahudi waliofuatana na Yesu na Petro kwa sifa za watu wale kama watu waliotahiriwa. Na Biblia inaeleza pale walifuatana na Petro. Wangesema kwanza wale watu wa Kornelio walikuwa ni watu wa mataifa, sio Wayahudi. Ni watu ambao mtu alikuwa ameipenda imani ya Kiyahudi, akaendelea kumwomba Mungu bila kujua nini kinatakiwa. Roho wa Mungu akamkumbuka. Roho aliposhuka aliwafanya kwa kitu kimoja. Wayahudi na watu walioko kwa Kornelio wakawa kitu kimoja. Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya kanisa, toa matabaka na kila makabila, roho za umimi na kila namna sura mbalimbali na utofauti, wakawa kitu kimoja. Ndio ujasiri wanapomuuliza Petro, uliendaje? Ukiendelea na huo mlango, uliendaje? Mlango wa 11 kesi inaendelea. Wenzake wamerudi Yerusalemu, wanasema uliendaje? Wanasema jamani, nilipokuwa naomba kilitokea kitu fulani, niliona mfuko, niliona nini. Mungu akasema na mimi chinja ule. Na baada ninaendelea kutafakari nikakuta mtu ananiita, Roho Mtakatifu anasema kuna watu wanakutafuta huko. Usione tashwishi kwenda nao. Nenda nao. Kwa nilipofika kule nikahudumia, nikashuhudia ushuhuda wa Yesu. Lakini nikakuta Roho amejaa, ameshuka juu ya watu wale. Wamekajazwa kama sisi. Ndio maana ningeachaje kama Mungu alisema na mimi namna. Kesi kanyamaza. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya kanisa la Mungu na juu ya watu wa Mungu, wanawake wa baba wa mama, anatoa tofauti ya kikabila na namna. Anafanya kwa kitu kimoja. Kama hujanielewa, unaweza kuangalia kwenye Waefeso mlango wa 4 kuanzia mstari ya 3 na ya 4 na ya 5 kwa wakati wako. Nasema tulinyweshwa roho moja. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu tumeona kwanza anatuondolea hali ya kutokuweza kuomba na kuyaelewa mambo ya Mungu kwa uzuri. Lakini jambo la pili kwenye kipengele hiki tumeona Roho Mtakatifu anatusaidia kupambana na upinzani tunaokutana nao kwenye familia, kwenye mambo ya kiroho. Roho anashughulika. Lakini jambo la tatu, kuondoa tofauti za muonekano na lugha na nini, anaondoa kuwaweka kwa kitu kimoja. Penda Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anahitajika ndani ya kanisa la Mungu. Jambo la pili sasa. Jambo la pili, kwa nini leo sasa wewe Roho Mtakatifu, nini matokeo yake? Jambo la pili, kupokea karama za Roho Mtakatifu. Matokeo yake ni kupokea karama za Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu ndani kanisa kama hili kupokea karama za Roho Mtakatifu, ndio matokeo yake. Mstari ule wa 17 na 18 Matendo ya Mitume tuliyosoma mlango wa 2. Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku ile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu,
nao watatabiri. Kwa hiyo matokeo ya pili, Roho wa Mungu anapokuja juu ya kanisa la Mungu, juu ya waamini, ni kuachilia, ni karama, kuachiliwa karama ndani ya waamini ili wafanye kazi ya Mungu. Kama yupo mtu ambaye anabarikiwa, sema amen. Sio kwa sababu nyingine. Kule tumeona ile namna ile kwenye kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, matokeo yake ya Roho Mtakatifu kushuka juu ya mwamini ili alete mavuno. Kule tumeona usalama kwanza. Kwa hiyo kipengele kile ungeandika pale, ungecomment pale, ungesema usalama. Mwisho pale ungeandika usalama wa mwamini. Anayetaka kuleta ili alete mazao mapya lazima awe salama. Kwa hiyo mambo manne yale matatu yale tuliyoyaeleza, maana ni usalama wa mhusika mwenyewe. Jambo la pili ni karama. Huyu mtu ambaye yuko salama, ni karama za Roho Mtakatifu kuja juu yake ili kutabiri, ili kuona maono, ili kuota ndoto, wazee na watumishi kutabiri, wanawake na wanaume. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kwenda kukatakata nyanya tena watu wa Yesu. Japokuwa kuimba wakati napika ugali na nini pale ni njema pia, lakini kazi yake ni utumishi. Nani yuko tayari kumtumikia Yesu? Kwa kupokea karama kutoka kwa Roho Mtakatifu, anapoingia anasema nitawamwagia roho yangu mimi Mungu, nitawamwagia roho yangu, nao watatabiri. Vijana mabinti watatabiri, vijana wataona maono ya kazi ya Mungu, wazee wataota ndoto, na watumishi wangu watatabiri, wanawake na wanaume, nikisha kuwamwagia roho yangu. Utumishi. Ndio sababu tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na mavuno mapya. Kwa hiyo tunaona kupitia utumishi vipawa hivi na karama hizi, matunda lazima yaanze. Sema amina. Lazima yaanze kuletwa mavuno mapya. Lazima yaanze. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka wa 11, utaona Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya watu wale, wanapokea ufunuo, lakini na vipawa, kuponya, unabii, pambanua roho, karama za kuponya, karama za imani zinafanya kazi. Na hii yote hii ni kusababisha kuleta mavuno mapya kwa Yesu. Kwa hiyo kanisa zuri la Yesu, kanisa zuri, mama mzuri wa Yesu, kijana mzuri wa Yesu, kijana wa kiume na wa kike, baba na mama aliyoko ndani ya kanisa Mungu mzuri, ni yule ambaye anamruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yake ili aachilie vipawa, kwa maana karama ndani yake, aweze kumletea mavuno. Karama ndio zinatusaidia kuleta mavuno mapya kwa Yesu. Kwa hiyo tunaona Petro alipokea karama siku ile, akaleta mavuno mapya kwa Yesu na wenzake. Yaani alipomwaga Roho Mtakatifu juu yake, juu ya kanisa lile, wakapokea karama pale. Na Petro akapokea karama, akanena kwa ushujaa maneno ya Mungu. Mavuno mapya siku ile 3,000 yakapatikana. Ukataa kujazwa Roho Mtakatifu na kunyamaza kimya bila kuomba, ni kumwambia mimi siko tayari kuleta mavuno mapya. Kumwambia Mungu siko tayari. Sumbufu kwanza kwenda kuleta mavuno mapya. Maana ukikaa hivyo lazima mavuno mapya yasije. Naanza ile confidence ya kumwendea mtu, kumwambia Yesu anakupenda, wakati watu wanapromosha matusi na yaweza. Anayeweza ni Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, ndio anaweza kupokea matusi.
leta mavuno mapya, kumtumikia Mungu. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 6 kinaeleza jinsi ambavyo roho, karama zile, kila mmoja amepewa karama kwa kadiri ya nini, kama roho alivyomgawia kila mmoja. Mwingine kufundisha, mwingine kuonya, mwingine kukirimu, mwingine huduma mbalimbali zimeandikwa pale, kiwemo ya kufundisha, kiwemo ya unabii, kiwemo ya kukarimu na upendo na kuonya, zipo pale. Lengo ni kumtumikia, kufanya ili mavuno mapya yaje. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mwamini, anaashiria nguvu zake ili kuleta mavuno mapya. Anaachilia vipawa na karama, ndio kazi yake. Wapende, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zuri, watu wa Mungu wanaotaka kumtumikia Mungu. Hatuwezi kumtumikia Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, matokeo, kwa maana ya matokeo, kwenye matokeo. Kwa hiyo matokeo, jambo la pili tumeona ni kupokea nguvu au kupokea karama za Roho Mtakatifu. Jambo la tatu kwenye matokeo, kudumu katika fundisho la neno la Mungu. Kudumu katika fundisho la neno la Mungu. Kudumu katika fundisho la neno la Mungu ndio matokeo. Namba 3. Sema amina kama naeleweka. Unanipata vizuri? Jambo la pili nimesemaje? Jambo la tatu, kudumu katika fundisho la neno la Mungu. Mlango mstari ule wa 42. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu. Kilichowafanya wadumu, wasiondoke, wasirudi kwenye mambo yao, wasipotelee tena kwenye maisha. Nataka kudumu. Kila kunapokucha uwe mtu wa Mungu. Kila kunapokucha uonekane mtumishi wa Bwana. Kila kunapokucha tuone unanena neno la Mungu, unaliamini neno la Mungu. Kila kunapokucha tuone bado unalipenda neno la Yesu. Kila kunapokucha tuone unaendelea kusonga mbele, ibada unazipenda. Kila kunapokucha tuone unapenda mafundisho na kukusanyika pamoja na wenzako. Kila kunapokucha tuone unalikiri neno la Kristo kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anahitajika. Kumbuka unapoendelea. Sio shetani anakufa. Kama nimeokoka sasa, shetani kwangu mimi amekufa. Hata kuja tena. Takuja. Nataka kuja kupima tikisa kiberiti kile kama njiti zipo. Mabaya yatakuja kila namna. Kuumwa kutatokea. Nini kitatokea? Shida mbalimbali zitatokea. Pamoja na hayo, unahitaji huyu mtu aendelee kudumu kwenye mafundisho na neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu, kuendelea kuyapenda mafundisho. Pamoja na hayo, anaumwa, anafanyaje kuyapenda mafundisho ya neno la Mungu, kuendelea kutamani kujua njia za Mungu.
Watu hawa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na kusali. Roho Mtakatifu aliwawezesha. Hakuna hata mmoja aliyetafutwa. Biblia haijaandika mstari kwamba kuna mtu alikuwa anapigiwa simu. Jamani, uko wapi jamani? Jamani, niombeeni tu jamani. Niombeeni tu, najua ninapita sehemu fulani. Yapo hayo yapo. Lakini unatakiwa kudumu. Kuna watu waliingia wakapitiliza lugha yao na Uswahili sijui na nini, wakasema yaani mimi hata mambo yanayonipata mimi hata Yesu hayakumpata. Kuna watu wanajua gana kisha pitishwa pale sehemu fulani, anasema hii kali kuliko ya Yesu. Ndio maana watu wakifika hapo tu na kanisani anatafuta namna ya kurekebisha. Mwingine anasema ngoja kwanza niacheni kwanza nirekebishe mambo yetu ya nyumbani. Niacheni kidogo. Niacheni, nitakuja. Niombeeni tu nitakuja. Kama nitakuja niombeeni tu mtumishi wa Bwana, shemasi wangu, mzee wa kanisa, niombeeni tu. Nitakuja. Niombeeni. Moyo nasema hii kali wewe. Hakuna mtumishi yote aliyewahi kupitia kama haya. Magumu mno. Nani haya wewe ungejua singesema. Ninayopitia mimi ni makubwa kuliko unavyoelewa. Matokeo ya tatu, kudumu katika mafundisho, kudumu kumpenda Mungu na mafundisho yake na neno lake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:7, taona pale watu wale walikaa wanajifunza mpaka asubuhi.